Huu udongo umenunulia wapi? Nilio hapo kwa mzee sana. Hivi wewe mwanaume una nini? Nilikwambia ukachukua nani udongo wapi? Mimi nikwambia kabisa kafate udongo kwa ngosha. Mimi huo udongo ukiniletea hapa na uelewa. Haya, huko kwa Hasani ulifuata nini? Sasa unapolalamika unajua hivi unapeleka kwa ngosha kwa mbali pia. Kwa nini kama nitoke huku niende kwa ngosha wakati hapo kwa mzee Hasani tu tuna udongo? Yaani shida sio kwa ngosha wala kwa Hasani. Yaani shida ni udongo. Udongo kwa ngosha ni mzuri, huo wa Hasani uone una harufu. Wao uone. Uone? Alafu nimekuagiza udongo muda ndio unaniletea udongo sasa hivi. Si utaki huo udongo kabisa? Nataka udongo wa kuangosha. Tena ukaniletea sasa hivi. Na usichelewe. Nipo hapa na kusubiri. Wow. Unauliza swali unauliza jibu. Sijui umesoma shule gani? Nitolee kwanza. Nitolee kabisa hapa nitolee sihitaji. Na uwai huko ulikotoka. Mimba. Kilio changu kimefichwa tumboni. Mimba. Kifungo changu kimeitwa baraka. Mimba. Nacheka juu moyoni naungua. Mimba. Moyo wangu unale. Vipi ndugu yangu? Mama hapo unapoona na haraka nataka nikikuangusha hapo nikachukua maembe. Unajua wife kaniagiza. Lakini mimba yake ile ndio inasababisha yote hayo. Sinaelewa tena. Wewe acha bwana. Yaani ile mimba imekuwa kama vile sasa ni moto wa jehanamu. Si tulima. Tangu asubuhi unavyoona mtu akukimbia kwenda kurudi, kalete kile, nipe hichi. Mwanangu nachoka. Mwanangu unakuwa yaani kama vile ni tofauti kwangu mimi kwa sababu amekuwa akikutaja sana. So unajua tena wanawake wajawazito. Hiyo huwa inatokea mara kwa mara. Anaweza kuwa kuna kitu anapenda labda. Hiyo mimba ndio inampelekesha anafanya hivyo. Sio akili yake. Ni sawa, afu nimekumbuka kitu. Naomba leo nyumbani. Poa basi mimi ngoja niingie. Kuna sehemu kuna mission naenda kupiga chap mara moja afu nitakuja. Hadi basi. Kama ungekuwa unaelekea hivi tungeongoza na wote. Lakini kama unaenda hivi, mind your business. Sawa. Una hakika yupo njiani anakufuata kweli mwanangu? Hana tena mimba sio poa. Hawezi kunifuata sababu amechoka. Alafu ameniagiza. Nilipokupenda sikuona mbali, tuliishi chumba kimoja, ndoto mia. Sasa kila neno lako ni mbona umechelewa? Kila kukosea. Ina maana muda wote nimekuambia kanifuatie udongo ndio unakuja muda kama huu. Hivi kwani wewe una nini wewe mwanaume? Yaani kwa nini usiende na wakati ukaagizwa kitu ukaletwa kwa wakati? Kwani una shida gani? Mkane sikiliza. Kama umeshanichoka niambie. Yaani heri uniambie kabisa. Yaani ujue hata litoto lako linavyonisumbua hapa, alafu wewe hata ujali. Yaani umeenda zako sijui unaenda kucheza manini huko hadi sasa hivi ndio unakuja hapa. Sasa sikiliza nikwambie. Yaani the way ulivyochelewa hivi hata hamu ya kula imeshakata kabisa huo udongo. Cha msingi kaniletee embe. Alafu hilo embe sasa usilete limeiva sana, nataka beach. Mwambie akupe ndimu kidogo na pilipili. Pilipili ya kuwekea nyingi. Huo udongo mimi sili tena.
Alafu sasa nenda kakawie tena, mimi hamu ya embe ikate tena. Yaani wai jamani, wai! Au unataka mtoto wako atoke? Kwa Ngosha. Hivi kwa Ngosha atakuwa ameleta maembe mazuri kweli? Hebu nenda kaangalie maembe kwa Ngosha au kwa Abduli. Utakapoona ni mazuri wapi, uje unipe taarifa. Alafu mimi nitakwambia ukachukue kwa nani. Alafu changamka basi babangu, usiende kukaa sana. Mwisho hamu ya embe tena ikate. Changamka baba. Wai pilipili ya sawa. Nenda wai. Hebu njoo. Hivi unaona kama nakutesa au nini shida? Mbona kama vile unajivuta ninapokuagiza? Basi kama unaona mimi nakusumbua, acha mimi niende mwenyewe. Aya, changamka. Wai. Mimba ni miezi 9, ila mwezi mmoja tunanitesa. Yani naangaika usiku kucha, wanipa majengeka, mara unitume hiki ulitume kile. Imkane hilo. Unakuaje Ngosha? Ndugu yangu bana, mimi nimekuja hapa na matatizo kidogo. Tatizo langu sio kubwa wala sio dogo. Ningekuwa na mbona umeadimika sana sasa hivi? Unajua mama sasa hivi inalea mwanamke ana michache. Niache nazidi kuchanganyikiwa. Bwana, hapo nige maembe 3. Embe bichi. Embe lenye ugwadu ambalo mtu akila asisimke. Basi sawa. Nikuletee. Fanya hivyo bwana, embe liwe gumu, bichi la kusisimka. Alafu ndugu yangu change sina. Kwa hiyo utakuja uchukue baadaye. Haina shida. Sasa naona pamepoa sana hapa. Tatu limekaa hamna wachezaji. Sijui labda wamenikimbia ameenda kijua kingine. Dalili basi usisahau chenchi yangu, maana hapa napokwenda isi nitarudi na kuchukua vitu vingine. Basi sawa, utafanya la maana sana pia. Karibu. Hapo nimekunywa maembe 3. Moja unakula sasa hivi, nyingine unakula baadaye jioni, nyingine usiku. Sitaki usumbufu. Na kama masuala udongo nitakuletea fuso zima hapo nje, ule hadi uchanganyikiwe. Haya hapa ya mchana tu, jidanganye. Mimba, oh, mimba. Kilio changu kimefichwa tumboni. Ashik. Mimba, oh, mimba. Kwanza malize vitu. Kifungo changu kimeitwa baraka. Kula, mtoto wetu anataka ule maganda au taki? Una hasira ndogo zinalipuka kama dhoruba ya ghafla. Kwa nini umechelewa dakika 2 tu nje ya mlango? Ukilia najilia pia, ukicheka nacheka juujuu kuficha maumivu. Unasema ondoka basi, lakini mikono yako hainyachi shingoni. Mangu, mtoto anataka ule na hii. Shika.
Sasa mtoto mimi nishaanza kumwona anaanza kunichosha sasa. Naanza kuishiwa power. Subira chumbi. Maembe kama ni wajawazito tu yani. Mume wangu, malizia basi, alafu mimi nataka miogo. Sawa. Haya, wai mimi nataka miogo. Ningekuwa na uwezo basi ningekusaidia mimi, ili ujue navosumbuka, japo sijui wewe unafili nini. Shem. Mimi sitaki uondoke bwana. Kwa nini hamnielewi? Kila mtu anisikilize humu ndani. Shemeji, kuna kazi naenda kufanya mara moja bwana. Basi kama unataka kuondoka niachie shati lako. Tize. Shati tena. Mume wangu, mimi niko tayari kukupa hichi kitenge. Naomba mpe shati lako wewe ili yeye anipe shati lake. Mimba, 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 oh, mimba. Kilio changu kimefichwa tumboni. Mimba, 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 oh, mimba. Kifungo changu kimeitwa baraka. Mimba, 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 oh, mimba. Nacheka juu, moyoni naungua. Mimba. Shemu, asante kwa kujali hata hali yangu hii nilionayo. Moyo wangu unalea maumivu. Mimba. Umenipa majina, mwanaume wa makosa. Ukinitazama macho ni kama deni, sio mchango. Umenigeuza mfuko, kila kitu ni sharti. Nikikosa hela unanilani hadi kwa wazazi. Usiku wa manane nataka matango, moyo wangu ndo unatoka mbio. Mimba imenigeuza kuwa mtumwa wa mapenzi. Mimba, kila amri yako naifuata kimya kimya. Naumia na kupenda, siwezi kuondoka. Mimba, umeshika roho yangu mateka. Una hasira ndogo zinalipuka kama dhoruba ya Sasa tangu juzi wewe ni kuamka na kuja kukaa tu hapo unajibweteka. Basi hata uchukue maji uoge wapi? Umekuja na kilanga chako Naona umetoka huko unataka tukuje kunichokoza. Mimi nimekaa hapa nimetulia, nimekaa kwa amani kabisa. Lakini umekuja kunichokoza. Au humu ndani ninakubana babangu? Nanuka au? Sasa sema maswala kunuka nani? Natakiwa hata basi kwa siku uoge hata mara moja. Sasa wewe siku 3. Jamani,
Kwani kuoga kuna ulazima wowote? Litoto lako halitaki kuoga hapa. Mimi nililazimishe. Alafu ukiniona nimekaa nimetulia babangu, wewe ni kunichokoza tu. Unaona shida gani kwani? Kuna muda mwingine niache nipumue basi. Yaani huwezi kukaa utulie bila tu kunichokoza. Alafu kuna muda mwingine mimi sitaki hata kuongea na wewe, sijui ukoje. Sasa wewe unataka tu ache upumue, sio ndio tunapumua kwa shida kwa sababu ya nini? Haya, kama unataka mimi nikaoge, twende nipeleke nikaoge bafuni. Kwani wewe bafuni upajui? Njoo nibebe unipeleke nikaoge. Si unataka nikaoge au umegaili? Haya, tangulia basi. Yaani mimi kukuagiza chochote kile ni wajibu wako. Huwezi jua tu mimi hapa ninavyoteseka na hii mimba. Ungelikuwa unajua mtoto wako anavyonitesa. Alafu wewe kuagizwa tu sio viembe, sio nini, sio kaniletee nini, unaona kama shida, umeumia. Haya, ukijisikia kunipeleka bafuni ukaniogeshe utanipeleka. Usipojisikia sitaki kelele yoyote. Ndio tangu asubuhi mimi nahangaika, niletee niletee kile. Sasa mbona kuna kubeba na kuna wabeba? Hiyo haihusiani unatubeba au unanibeba. Huo ni wajibu wako. Ndio kuishi hapa sasa. Inuka. Una hasira ndogo zinalipuka kama dhoruba ya ghafla. Nibebe vizuri bwana. Nibebe hivi. Kwa nini umechelewa? Dakika mbili. Sasa mimi bana mimi naishi hapa. Basi acha. Sio hata lazima nikae. Nacheka juu kuficha maumivu. Unasema ondoka basi, lakini mikono yako hainyachi shingoni. Mimba imenigeuza kuwa mtumwa wa mapenzi. Mimba kila amri yako naifuata kimya kimya. Mimba naumia na kupenda, siwezi kuondoka. Mimba umeshika roho yangu mateka. Sasa hapo wewe uelewe kitu gani? Mtoto ndo anavyotaka. Subiri nimalize kula na wewe utakula. Mimi nina njaa. Hebu kuwa hata na huruma basi. Nimeshiba. Nataka kunawa. Lakini hayo maji yananichefua kweli. Sitaki kuyaona hapo. Sio, unataka uende wapi? Unataka uniache mimi peke yangu hapa au? Kwani ana ubaya gani? Kunywa hayo maji jamani, au wewe hutaki tushare baraka na mtoto? Yaani mimi ni maji ya kunawa? Kunywa basi. Umenipa majina, mwanaume wa makosa. Ukinitazama macho ni kama deni, sio mchango. Umenigeuza mfuko, kila kitu ni sharti. Nikikosa hela unanilani hadi kwa wazazi. Mimba, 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 oh, mimba. Kilio changu kimefichwa tumboni. Mimba, mimba. Yaani ulipokuwa unakunywa hayo maji, nilikuwa nayasikia kabisa yanapita tumboni mwangu na mtoto anayapokea. Yaani hadi raha. Haya mwanangu, chakula hicho hapo nimekubakishia.
utakula. Mama maji ninayo. Nacheka juu, moyoni naungua. Mimba, mimba, mimba. Ungenipa hii kete hii. Unavyotoka huko sasa hivi uko na kutandika. Yaani mimi nimepata moja wa kutoka sasa hivi kupumzika. Lakini tangu asubuhi nimekuwa mtu kuzunguka tu, mara leta hiki, leta hiki. Oh, unajua kukaa na mjamzito juu jao. Labda nimemwacha amelala ndio maana nimekuja nimekimbia mpaka. Ndio hiyo shughuli nazopitia ndugu zangu. Hayo mambo ya ndoa itakuwa yamalize mwenyewe. Maana mimi sitaki kuingilia chochote. Sasa wewe mwenyewe ashanitokea sana. Sababu mimi muda mwingine unakuwa unamshinda mtu. Nikitoka hapo nanitoroka. Hajui kucheza. Sio kama sijibu. Ungekuwa unajua ungekuwa umekaa hapa. Wewe umekaa pembeni unacheka cheka tu. Unachamba. Unachamba mbea. Kwa je, timu inavyopitia huko. Sio mbaya. Baba Kijacho, ina maana wewe umeniacha mimi nimelala huko, wewe umekimbia huko kwa Ngosha. Mimi nimeamka hapo najisikia kiu. Nakosa mtu wa kumwagiza maji. Una maana gani? Kula chuma hicho. Haya, haraka haraka twende ukanipe maji, ukanichotea maji nini? Twende. Haya basi twende tukakupa maji. Subiri. Kwanza mtoto ameshagairi. Sasa sikia. Nenda nyumbani ukanichotee maji uniletee. Nikinywa hapa, utanibeba utanipeleka nyumbani. Maana nimechoka hatari, nimekutafuta wewe, ungelikuwa unajua nimekutafuta. Na mimi sitaki mtu yeyote anichotee maji zaidi yako. Alafu anichotee maji kwenye kile kikombe changu ninachokipenda. Usijue ukaniletea kwenye kikombe tofauti kabisa. Aya, changamka mume wangu. Maana mtoto hapa ana kiu. Wasimama babu. Kisha goma hicho. Mbele ya marafiki. Unisaidie nipeleke na uba. Huko ushije. Ushije. Nitakushinja. Baba huyo, angalia ndugu yako yule. Mimi mwanamke nikaona kama hivi ananisumbua na mpeleka nyumbani kwao au nyumbani kwetu. Ndio. Tuachane na wanawake una akili. Umesikumaje kitu hii hapo? Yaani nakufundisha. Sasa nakufundisha mkao. Wenzako game walikuwa wanipatia lakini wewe kulikuwa. Wewe una feeling nini? Mjamzito mama, mjamzito. Mjamzito unanitesa. Bakei. Nataka soda. Wewe sasa nitakupiga. Kwa sababu tumetoka nyumbani, umesema unafanya mazoezi ya kutembea. Lakini wewe umetumia fursa ya mazoezi ya kutembea kama ni fursa ya kugawa pesa kwa uza maduka. Tumepita pale kwenye juisi za matunda, umetaka juisi ya matunda ya embe nimekununulia. Umetaka juisi ya matunda ya miwa nimekununulia. Tumepita pale kwenye chips ukasema mimi nataka kuku nusu. Nikakununulia kuku nusu. Ukamchezea hujamlo hujamaliza. Tumepita kwenye biskuti pale. Sasa mama yangu ninunulie biskuti nikakununulia. Sasa hivi tunataka soda. Unafikiri mimi na pesa kiasi gani za kutembea nazo? Tumetoka kule mpaka tunapofika nyumbani tunakuwa tumetumia shilingi ngapi? Nataka ile Pepsi nyeusi. Ya baridi. Bwana mimi naondoka. Mimi siendi popote. Wewe kama unataka kwenda nenda. Mimi nitabaki hapa kuwa omba. Kila atakayepita nitamuomba ili mradi tu ninywe soda. Kwa ukijisikia kwenda baba nenda. Ila mimi hapa sitoi mguu wangu.
Alafu nimechoka. Viatu hivi kama vinanisumbua. Naomba nisaidie kubeba. Dukani. Karibu. Sasa dadangu, na biashara mbili au? Karibu. Namba sana. Na uangalie soda yenyewe, sitaki ya baridi sana wala ya moto sana. Wewe fungulia mimi. Lete. Nataka mume wangu akanifungulie. Nifutie. Unataka ninunue au niache? Mimi nimekuja na hela yangu dada hapa. Sijalazimishwa na mtu. Kwa kama unataka hela yangu sema. Kama hutaki sema. Yaisha dada, chukua soda yako. Maduka mengine ndo sirudi tena. Mbona sijaje kufungua? Dada. Vipi, mbona unaondoka na chupa? Ona sasa mume wangu, mimi naanza kuaibika barabarani kwa ajili tu ya kaka chupa. Hivi kwa nini tunanyanyaza tu? Mimi nakwambia kabisa weka duka, unielewi. Sasa mimi nifanye nini? Shika sasa, mimi hata mimi ya kunywa imeshaisha. Shika! Alafu na wewe. Dada, hii ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo naomba heshimu. Sawa? Naomba chupa yangu. Kunywa soda maliza, nirudishie chupa yangu. Usiniletee kisini chako cha mimba. Afu kaka, naomba ongea na mkeo. Mimba imenibana kifua, mimba imekuwa pingu shingoni mwangu, mimba machozi kimya, mimba inanilaza usingizi wa macho, mimba moyo wangu mateka, mimba nimefungwa kwa neno, unahitaji kuniwajibikia, mimba ramani imepotea. Maana tangu mmefika hapa mmekaa kimya, mnafanya kazi ya kutazamana tu. Shem, mimi niko tafuta pa kuanzia. Lakini mimi niko na ombi moja tu kwako. Niko naomba ukae na mwanamke hapo kwa muda wiki moja. Nikae naye. Wewe unasafiri au kuna tatizo gani? Hapana. Niko naomba tu nisaidie majukumu. Tusaidiane kwa sababu kwa hapo unavyoniona tangu asubuhi sijapata hata muda wa kupumzika. Nimekuwa ni mtu wa kuagizwa tu. Kalete udongo, kalete tangawizi, kalete nini, leta biskuti. Imefika wakati mimi nakuwa nachoka. Nafanya mambo mengi kwa muda mfupi. Umeona? Isoshe nitoke nitafute pesa, nirudi nianze kuhangaishwa. Kuna vitu vingine ambavyo anaweza kufanya mwenyewe lakini anatuma mimi. Kwa mfano leo tukasema tutoke basi tukatembee. Kila atakapopita duka hili nataka juisi. Duka nataka biskuti. Na inafika wakati tunakuwa tunatumia pesa nyingi kwa siku moja kwa ajili yake. Unafikiri itakuwa sahihi? Masa mdogo wangu, anachokiongea shemeji ni kweli ama kuna namna sijielewi? Mimi hata sijui anamaanisha nini. Kama swala la kumwagiza chochote kile ni wajibu wake. Unajua kuna tatizo ambalo mimi na yeye hatuelewani dada. Huyu ukimwagiza saa 8 anakuletea kitu hicho ulichomwagiza saa 10.
Sasa nafika wakati yeye tunashindwa kuelewana. Ni sawa na kuelewa na hiyo hali yako, lakini sisi sifikie hatua ukawa kero kwa mumeo. Ndio mwanamume ana wajibu wa kufanya pale anapohitajika kufanya, lakini sio kila kitu unamwagiza kama mtoto mdogo. Ni mtu mzima, afu ni mmeo, unapaswa kuwa na hekima. Dada, wewe mwenyewe ni mwanamke. Hii hali ninayoipitia hapa wewe mwenyewe umeipitia. Uelewi nini? Maana mnachokizungumza hapa mimi siwaelewi kabisa. Ungelikuwa mwanaume na wewe basi usingenielewa. Lakini wewe ni mwanamke. Unaelewa hii hali niliyopo napitia mangapi? Tatizo la huyu shemeji yako haelewi, yaani ukimwambia hivi ni kama vile unamlazimisha, anajivuta. Yaani nashindwa hata kuelewa na shida gani. Au anataka sasa mimi nimwambie nani zaidi yake. Issue sio kukataa kufanya shemeji. Yaani ni bora angekuwa ananiwekea kila kitu chake wazi. Bwana mimi nataka maembe mangapi, nataka udongo mingapi, nataka tangawizi ngapi, yaani aniwekea kila kitu chake, anipe list ya vitu vyote anavyohitaji. Mali mimi nikitoka, niende mara moja nirudi nimkabidhi vitu vyake. Kuliko hivi anavyofanya. Najua mimba zina changamoto nyingi, lakini ya kwako isikupeleke kwa na kisirani mpaka ukawa kikwazo kikubwa. Hapo kwenye kisirani. Akaendeleza mimi ndakuja siku nimpige. Piga. Si unataka kunipiga? Kumbe ndio maana sasa hivi nikikuagiza kitu hufanyi kwa wakati. Kwa sababu una sababu zako unasema nakupiga. Aya nipige. Piga baba. Wewe. Naomba achiyo jeuri. Kumbuka huongee na watoto wadogo hapa. Na huyu ni mmeo, unapaswa umpe heshima. Hiyo mimba isikupelekeshe mpaka kuvunjia watu heshima. Wangapi wanabeba mimba huko mitaani tu waone wakiwa na hizo hali? Kwa nini wewe? Shem, kama kuna uwezekano kunipa mimba nikae na mimi anipe. Imani nijue wakati huu natakiwa nile udongo, wakati natakiwa nile maembe, nijue kila kitu. Aya, chukua. Nipe. Chukua. Ndio nipe sasa. Ungelikuwa unajua kwamba utanisaidia kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Njoo chukua. Hivi mnajua nyinyi mnanichanganya, nimekuja kubishana au kutafuta suluhu hapa? Unajua dada, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimba zinatofautiana. Mimi mimba inanipelekesha sana. Hata kama mingine ni makusudi. Shem, mimi kama mwanaume nimeamua jambo moja. Huyo tabaki hapa kwa muda wa wiki moja, hili limeisha. Sitaki mjadala tena. Sawa. Kama amekubali mimi kunileta kwako dada, kwa masharti haya, akiyafanya mimi nitabaki hapa. Cha kwanza, uongee na Kanu. Kanu namtaka awe hapa asubuhi, mchana, jioni, hata kulala naye. Sasa utaenda kumwambia nini? Sharti la pili, wewe umekubali kwamba mimi nibaki hapa. Ninachokitaka niletwe kwa wakati. Hapo tutakuwa tumemalizana. Unavyoongea wewe maneno yako, kumbuka uwe na adabu na heshima. Huyo Kanu unayemwongelea ni nani hapa? Yaani ulivyokuwa huna adabu, unaongea habari za mwanamume mwingine mbele ya mumeo. Jinsi gani ulivyokosa heshima. Ndio ulivyofunzwa hivyo kwenu wewe? Usiichoshe, wakati mwingine nitakuja nikuzabe mabanzi mimi mwenyewe. Shem. Bana mimi naona ama sharti yake kidogo yana ukakasi. Ni bora angesema aje asubuhi na mchana, lakini mpaka usiku kulala naye. Wacha tu nikakae naye mimi mwenyewe. Miezi mitatu iliyobakia mimi nitalea. Haya ni maamuzi yenu wenyewe. Mimi niko tayari kwa lolote nitakalolisema. Hapo tu ninapokupendeaga. Twende baba nyumbani.
nimefikiria sana hapa na sikupatii majibu. Mchana kilichokufanya unitembeze mimi hadi kwa dada, nikajua kwamba una kitu cha muhimu. Kumbe ulikuwa unaenda kuongea tu upuuzi. Hebu usikiliza nikwambie. Mimi hapa tumboni kwangu kuna kiumbe chako. Masuala ya kwenda kuomba eti sijui mimi nikakae wapi, sijui kwa dada, sijui kwa nani, hayo ni ya kwako. Yaani humu ndani hatoki mtu. Nitakaa hapa, mtoto tutamlea wote. Sasa wewe jizime data hapo, eti sijui dada, sikai kwa mtu zaidi yako. Tunapambana hapa hapa. Shida nazo zipata mimi na wewe uzipate. Kazi kukwepa tu majukumu. Haya mama. Naomba nilale sasa. Subiri. Usilale kwanza. Maana sikia nikwambie. Sasa hivi najisikia na hali fulani hivi. Nataka ni muonekano ili nilale. Yaani ukitaka nilale kwa amani leo, naomba mpigie basi Kanu. Elewa basi, ukiambiwa neno moja tu elewa. Mpigie Kanu babangu. Lakini Kanu sana amekuja mchana tu hapa. Sawa. Haya, napatikana. Yaani kwa nini asipatikane? Yaani mwanaume kabisa unajibu kabisa hapatikani. Yaani umekaa kabisa comfortable haipatikani. Sasa sikia. Vangu mfuate Kanu. Mimi siwezi kulala kabisa bila kumuona Kanu. Yaani kama unataka usalama wa mtoto wako babangu, kama mtafute Kanu mlete hapa hata kama hapatikani. Vaa wewe mwanaume sasa hivi. Ndio kwanza bado saa 2. Haya kimbia kamlete Kanu. Sasa wewe tukiendelea mimi nitakupiga. Wewe. Halali mtu haki ya Mungu hapa. Wewe. Amka bwana, kamlete Kanu. Bakei, zoa mke unisikilize. Sikiliza basi babangu. Kuna jambo la muhimu nataka nikwambie. Sasa ongea na kusikia. Mimi nataka unijiambie. Bakei, kwa unisikia au? Mama Kei sasa hivi nakupiga. Kabisa ahadi yangu ya kukupiga nimeongea muda mrefu lakini sijakupiga. Sasa hivi nakupiga. Haya usukumi na tuwape mashuzi.
Unajua vitu vingi kama ni usumbufu tu bana. Niache basi hata nipumzike. Jamani. Sio unataka hii shida mimi nikamwambie nani? Jamba funuse. Kweli tumefikia majibu hayo? Hivi unajua kwamba ile toto lako ndo linaonisumbua mimi? We Bakei. Bakei. Sio unataka mimi nikamwambie nani lakini? Mbona unataka kunisikiliza? Yaani ungekuwa unajua ile toto lako ndo linaonisumbua. Nachoka mimi. Sasa kila neno lako ni amri, kila kukosea viti kurushwa ukutani. Umechoka mwili, mimi nimechoka roho. Kila siku kelele juu ya vocha na pesa. Nimejawa na hofu, umenjaa hasira, lakini nashikilia, eti jasho si la bure. Mimba imenibana kifua, mimba imekuwa pingu shingoni mwangu, mimba machozi kimya kimya, mimba inanilaza usingizi wa macho, mimba moyo wangu mateka, mimba nimefungwa kwa neno, unahitaji kuniwajibikia, mimba ramani imepotea na bado nashika tumbo, siwezi kukukimbia. Ukisema nikae nakaa kimya, nikijaribu kuongea unaniziba mdomo. Usinisumbue, nimeshachoka, ungefikiri kabla hujanipa hii hali. Majirani wanasikia, wanacheka mlango. Mimi nataka embe. Nimeona kabisa siwezi kulala bila kula embe. Cha msingi naomba uamke, uende kwa mzee Ufini, ukanitungulie embe, uniletee. Maana siwezi kabisa kulala bila kula embe. Unajua naishwa pao. Sasa hivi nakupiga. Unajua sasa hivi ni usiku sana. Saa 9 hivi. Unafikia mimi napataje? Afu isitoshe yule kabisa wewe ukunipenda unipendi. Unajua kabisa mzee Ufini yule ni mwanajeshi. Sasa nataka nenda imani kwake nianze kumgongea mtu hodi kweli. Nisikilize. Kuna embe hivyo hapa nilinunua mchana kalificha. Kwa kama utakula haya, usipokula mimi nalala. Lakini mimi nataka embe lilotunguliwa sasa hivi. So hilo sijui lilificha mchana, sijui usiku. Utachagua kula embe niliondoa mchana ama ilale. Basi nipe tu ile. Sasa sikia. Yaani unajua furaha yangu ni nini? Nataka ule eliembe. Yaani the way unavyotafuna mdomoni ndio furaha yangu. Furaha yangu mimi na furaha ya mtoto wako. Haya, shika. Shika! Sipendi kuongea mara mbili. Shika. Tafuna.
Hapo tunaweza tukalala sasa. Hata mtoto wangu amesharizika kabisa. Usiku mwema. Tulianza kwa ndoto, tulilala njaa. Sasa maneno yako yamenizidi nguvu, yamenizidi dawa. Kila siku vita, hakuna salamu, kipiga simu ni kelele, ni hukumu. Mimba, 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 oh, mimba. Kilio changu kimefichwa tumboni. Mimba, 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 oh, mimba. Kifungo changu kimeitwa. Unajua nini mpenzi? Katika kitu ambacho nimekimisi ni zile purukushani zako za kipindi kiwa na ujauzito. Mara kaniletea udongo wa ngosha, mara niletee mchanga, mara niletee kokoto nitafune. Jamani, kwa nasipenda sawa ndivyo kwa niuzi. Nisikilize mpenzi. Kwa sasa hivi nataka tupumzike kwanza, sawa? Tusubiri mpaka ufikishe miaka 2 au miaka 3 tumtafutie mwenzie. Lakini kwa sasa hivi tusiwe na haraka. Pole sana mume wangu. Lakini leo nimetoka hospitali. Nimepima, nimeambiwa mimi ni mjamzito. Tulianza kwa ndoto, tulilala njaa. Sasa maneno yako yamenizidi nguvu, yamenizidi dawa. Kila siku vita, hakuna salamu, kipiga simu ni kelele, ni hukumu. Mimba, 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 kilio changu kimefichwa